HitCast. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa sinabu nesu sifu kwa Kristo, jambo sana kwa sisi sote kwa nangani sana. Unaposikia sauti nzuri unakuwa unamsikia ni Kube Drama. Tuko ndani ya jumba la dhahabu JC Production. Asante na shukrani kwa umesha subscribe to YouTube channel yangu inaandikwa ni JC Productions. Asante kwa umetusha kumania kwenye kurasa wetu wa Facebook inaandikwa ni JC Medias. Kama ulikuwa updates kwenye mitandao ya kijamii, nadhani ya mahuchari kabisa kama ushamfahamu kabla sijaweza kumfafanua zaidi kiundani, anaitwa ni Mheshimiwa Chiza Joseph. Salama mzee. Salama sana. Kwema lakini. Tunashukuru Mungu. Mzee, tumekuona nawe pia umekuwa miongoni mwa watu ambao wamejiunga kwenye shirika la waigizaji UCB. Kama kawaida sisi ndio tumeongoza hiyo shirika. Tumeanza kama masiara tu, lakini sasa hivi tunaona kama vitu viko vigumu na tunaamini kama tutaendelea na tutafika kulengo letu. Mzee, kuna vile tulitambua mwanzo waigizaji wengi walikuwa kijiunga kwa pamoja, lakini miungano wao huwa inaharibika. Kitu gani hasa ambao wewe ulianza ukitengeneza hali yako hicho kitu kiweze kutokea? Kwanza tumeanza, yani ilikuwa hatuelewani kwa mazungumzo. Sasa hivi sisi kama wenyewe tukaunda kitu ambayo kwanza tuzidi mambo yote yaliyopitika. Afu tukajiunga, hatukusahau kama kusahau tu, lakini tumeingia kwa maneno kwa undani. Lakini sasa hivi tumekuja kwa kasi na tunajua tutafika kwa alhamdulillah. Sisi tuko pamoja na Mungu, tunajua tutafika tu. Miongoni mwa kazi ambazo ziko miongoni mwa kazi za kudharaulika hapa kwetu nchini hasa ni kazi ya sanaa. Labda inatokea kuna baadhi ya watu ambao wako na makamu kama yako, haijawahi kufikia kwambia Chiza kuigiza movie ni kama una lose time tu kabisa, bora uache. Wana wengi wanaongea hivyo, lakini kama mimi ni lengo langu nitafika tu. Au wanazungumza hivyo ni kivyao, wana mambo yao, wana matatizo yao. Lakini mimi naona kama sanaa kwangu ni nzuri. Kwanza imenitoa imenifikisha kwingine level. Na ni kipaji changu. Kwa hiyo kabisa mimi sina tatizo. Ambao mtu akizungumza hivyo hatuko naye. Lakini najua kwanza kwa miaka ninayo sasa hivi, miaka 45 sio midogo. Lakini najua kuna watu ambao wamenianzia mwanzo wako kwa miaka mingi na wamefika kabisa, na mimi naamini Mungu kama nitafika kwa lengo langu inshallah. Mzee, kuna baadhi ya picha ambayo imetrend sana mitaani, umeonekana imetrend sana mitandaoni, umeonekana uko na Blandina Chagula almaarufu kama Johari, na tumetegemea rasmi kabisa kupitia posti ambayo umeandika unasema tunakuja na kitu kipya Burundi from Tanzania. Hicho kitu kinaishia wapi mpaka sasa? Sasa hivi tumekuwa tumeshaanza kuandaa, kuna baki tumalizie. Sasa lakini muda wa corona nao ndio umesababisha, tunasubiri tuone corona kipungua kidogo, tunaanza tena mambo mchakato tena, na kesho najua tutamalizia hiyo kazi na tutaonesha. Kuna swali moja ambalo nataka niulize mzee wangu, ni kwamba kuna baadhi ya Watanzania wengi wanatoka nchini kwao wanakuja hapa na kusema uweze kucheza nao, wanakuchaji pesa. Ila tumeona kama imeonekana rasmi kama umetoka hapa ukaenda kwa Johari kule. Je, movie itakuja kwa jina la Johari wale itakuja kwa jina la GFS? Movie itakuja kwa jina la GFS. Tumemshirikisha kama Johari kama Mtanzania, na kuna watu ambao wanakuja hapa kama Watanzania. Wanakuja ili tuwa nani, wanakuja kutushirikisha au tunawashirikisha wenyewe, inabidi tuwalipe. Ndio hivyo, na sisi mambo yakiwa mazuri na sisi watakuja kutulipa, haina tatizo. Hivyo es kama tutegemee kwamba itakuwa Johari peke yake wala itakuwa na wengine pia kupitia sanaa yako? Kutakuwa na wengine. Kuna ambao tumemtafuta Elene Woya, lakini tumekosana naye kwa muda, lakini najua kwamba nikirudi yeko tutakutana naye. Kuna ule wanamuita Chapombe, tumezungumza naye. Tuko kwenye kampuni moja ya ndani ya vile vidonda mumeona, ile kampuni inaitwa Shtuka. Tumezungumza nao, inabidi tufanye kazi kwa kikubwa zaidi ili Burundi na sisi ioneshe kama tunaifahamu na tunajua. Mzee, kuachana na quality ya sinema either voice back ya ndani ya movie, kitu gani kingine ambacho kinafanya movie za Burundi siwezi kusonga mbele? Kwanza movie za Burundi zinashindwa kusonga mbele kwanza kwa story. Hicho ni cha kwanza. Pili, quality. Tatu, sound. Ine, same za location. Tano, niseme nini? Kwanza casting. Inasababisha na yeo, unakuta same za kucheza mzee, unataka kuchezesha kijana. Hizo ni same ambayo filamu za Burundi hazina maendeleo kwa kutokea hiyo same. Na ndio sasa hivi tuko tunaelimisha watu wajue kwamba filamu ambao ni maigizo ya kuonesha kama ni
uongo wa ukweli. Ndio hivyo. Mzee, kuna vile wanakuambia uongo kwa mtazamaji, uongo kwa mchezaji, ukweli kwa mtazamaji. Hiyo sentence unahisi ni kwa nini waliweka waigizaji? Kwanza wewe unasema ni uongo kwa mchezaji, ukweli kwa mtazamaji. Ukweli kwa mtazamaji. Mbana tumezungumza hivyo, wewe unacheza kama unajua ni uongo, mara sio vya kwako, ni message uko unampa ule mtazamaji. Na ndio maana ni uongo kwa mchezaji, ukweli kwa mtazamaji. Nahitaji mheshimiwa Tiza Joseph ujidefine kwa neno moja tu kama msanii wa Tanzania. Mfano, mfano gisi nakwambia kuna baadhi ya watu wakicheza movie fresh wanakuambia mimi ni Kanumba. Kwa sasa tumtegemee Tiza Joseph kama nani kwenye tamthilia sana ya Burundi? Tiza Joseph kama Tiza Joseph. Tuchukue time ya kusema asante sana mheshimiwa Tiza Joseph kutupatia muda na kuzungumza na sisi siku ya leo. Asante sana kwa sinema nyingi wananifahamu, hata nikipita mitaani wanajua Kimoko. Kimoko. Ndio. Asante sana Big Daddy Studio, asante sana Najmar, asante sana Hamza Tuslu, umenifanya ngie fresh bjoni behind the camera. Asante sana Pati Masifa, light upande wa light. Tunapiga Loki, luck is nobody the business.